Shalom, shalom watu wa Mungu, karibuni katika kipindi cha kujifunza juu ya ufalme wa Mungu. Na somo ambalo tumekuwa nalo ni somo lenye kichwa ambacho kinasema maandiko. Na hii ni sehemu ya nne ama ya mwisho ya somo hili ambalo tumekuwa nalo. Na leo tutakwenda kujifunza haswa neno la Mungu ni nini, baada ya kufahamu kwamba maandiko si neno la Mungu, na ni katika maandiko ndiko ambako tunapata neno la Mungu. Kwa kimsingi neno la Mungu ni ufunuo ambao unapatikana katika maandiko, au tunaweza tukasema, tumie mfano mdogo kwamba maandiko ni mama na ili tupa, na neno ni mtoto. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, ni kwa mama ndiko ambako tunaweza tukapata mtoto. Kwa hivyo maandiko ni kama mama. Mama anazaa mtoto. Kwa hivyo hatuwezi kupata mtoto pasipokuwa na mama. Ndio maana inabidi tuwe na maandiko, na katika maandiko tukifanya tukipata ufunuo ambao ni wa kweli, ndiko ambako tunapata sasa mtoto ambaye ni neno la Mungu. Mfano huo unaweza ukatumia vizuri. Mfano, labda mama huyu ni Mwafrika na baba wa kweli, na baba wa kweli ni Mwafrika. Kwa hiyo hawa Waafrika wawili wakikutana wataleta mtoto Mwafrika. Ni mama huyo mmoja. Tuajaribu kuashumu kwamba hao ndio, yani mama huyo Mwafrika ni andiko, na Mungu wa kweli ndio huyo baba Mwafrika, na neno la kweli litakuwa mtoto Mwafrika. Lakini mama huyu anaweza akaingia katika uhusiano na baba mwingine, mfano Mchina, wakaingia katika uhusiano na mama huyu, basi tuwe tuna uhakika kwamba mtoto atakayetoka si Mwafrika, japokuwa mama ni Mwafrika. Maana yake nini? Maandiko yanaweza yakatumiwa na mtu yoyote na akatoa product ama zao ambalo yeye anaweza akaliita neno. Kwa neno pia yako maneno mengi kutoka kwenye maandiko, lakini lipo neno moja ambalo ni neno la Mungu. Sasa ni nani awezaye kutoa neno la Mungu katika maandiko? Ni yule mwenye uhusiano na Mungu, ama Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ni Mungu ndio anaweza kufunua maandiko, kwa sababu kifunua maandiko, product itakayotoka itafanana na yeye, ama tutapata ufunuo wa kutoka kwake yeye. Kwa hiyo neno la Mungu kimsingi, ambaye anaweza akatoa ufunuo, ni Kristo mwenyewe ama wanafunzi wake ambao alikuwa karibu nao na akajifunua kwao, kwa sababu tumefahamu katika vipindi ambavyo vimepita kwamba neno la Mungu ama maandiko matakatifu yote yanamhusu mtu mmoja ambaye ni Kristo. Sasa kama yeye aliandikiwa, maana yake yeye anaufahamu zaidi juu ya mafumbo hayo ambayo yameandikwa katika Biblia. Na tukiangalia katika kitabu cha Warumi sura ya 16 mstari wa 25 mpaka 27 unasema: sasa atukuzwe yeye awezaye kufanya imara sawasawa na injili yangu, na kwa kuhubiri kwake Yesu Kristo sawasawa na ufunuo wa ile siri iliyositirika tangu zamani. Ni siri gani? Ni maandiko. Ikadhihirishwa wakati huu ambao Kristo amekuja. Ikadhihirishwa wakati huu kwa maandiko ya manabii, hiyo siri ikajulikana na mataifa yote kama alivyoamuru Mungu wa milele, ili waitii imani. Ndiye Mungu mwenye hekima peke yake, utukufu na yeye kwa Yesu Kristo milele hata milele. Kwa hiyo ilikuwa ni plani ya Mungu yote hayo yasitirike, lakini atakapokuja mwana yawe wazi kwa mataifa yote. Ndio maana unakumbuka yule mama Msamaria anasema, tunajua kwamba yuaje Masihi, naye akija atatuweka wazi juu ya mambo yote.
ambayo yalikuwepo katika Biblia ama maandiko. Lakini pia tukiangalia katika mstari, tukiangalia katika kitabu cha Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 12 unasema, huyu ni Paulo wa Wagalatia anasema, kwa kuwa sikupokea kwa mwanadamu wala sikufundishwa na mwanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Hapa alikuwa anasema kuhusiana na mafundisho ambayo yeye alikuwa anayatoa, kwamba anasema mimi sikufundishwa na mwanadamu, kwa sababu hakuna mwanadamu hata mmoja anayeweza akatoa ufunuo katika neno la Mungu isipokuwa ni Kristo mwenyewe, na Kristo ni roho, si mwanadamu, ila ni mwanadamu aliyevaa roho. Kwa kimsingi anasema mimi, Kristo mwenyewe anasema mimi nimeshuka kutoka mbinguni. Unaona? Kwa hivyo ni Kristo ama wanafunzi wake ambaye kwao alijifunua. Hakuna mwingine anayeweza kutoa ufunuo ama ufafanuzi sahihi wa maandiko tofauti na Kristo ama wanafunzi wake ambao alijifunua na akawaagiza akawaambia, enendeni mkaihubiri injili. Injili ni neno, sio maandiko, ni neno. Injili ni neno, sio maandiko. Hivyo basi hauwezi elewa maandiko kama hujapata ufunuo, tafsiri halisi juu ya andiko hilo, na kipekee mwenye kubeba huu ufunuo ni Kristo ama wanafunzi wake. Kwa sababu gani? Yote yaliyoandikwa kwenye maandiko yalimhusu yeye, na yeye ndio anayeelewa. Kwa hivyo ni yeye ndio afunue, na akipenda akufunulie wewe, nawe kawafunulie wengine. Ndio maana anasema akatoa wengine kuwa manabii, akatoa wengine kuwa walimu na wainjilisti. Wote walitoka kwa Kristo baada ya kupata ufunuo ama ushuhuda wa Kristo, ndio akawatuma ili kwa lengo la kuwakamilisha watakatifu. Kwa hiyo watu hao wote wanazungumza kitu kimoja, iwe ni mwalimu, iwe ni nabii, iwe ni mwinjilisti, kwa sababu sosi ni moja. Hakutakuwa na mafunuo tofauti tofauti, kwa sababu kama ni funuo ni moja. Na sasa katika ulimwengu huu kila mtu naona anakuwa amekuja na mambo yake. Kila mtu, neno ni moja kama ilivyo katika ubatizo. Kila mtu ana aina yake ya ubatizo. Ni swali dogo tu la kujiuliza, kama ni Mungu wa kweli ambaye tunamwabudu wote dunia nzima, kama tunavyosema ni sisi ni wa Kristo na wa Kristo ni wa Yesu na wa Yesu ni wa Mungu, tunategemea kuwe na umoja. Lakini hakuna umoja. Kila mtu ana aina yake ya ubatizo, kila mtu ana aina yake ya ndoa, kila mtu ana aina yake ya Pasaka, kila mtu ana aina yake ya Sabato. Kama Mungu angekuwa ni mmoja na ufunuo ungekuwa ni mmoja, matabaka haya singekuwepo. Kwa hivyo paka hapo unaona picha kamili kwamba shetani tayari ameshachukua nafasi hiyo ya kutoa mafunuo ya uongo na kupoteza watu wa Mungu. Ndio maana unaona kimsingi tunasema sisi tu wa moja, tunasema tunamwabudu Mungu mmoja, lakini hiyo haidhihiriki katika maisha yetu. Tuko tuna matabaka. Kwa hiyo tunakiri tu kwa kinywa, lakini kiuhalisia tumefarakanishwa. Hatuna umoja. Maana yake nini? Hatumhudumu Mungu mmoja, hatusikii kutoka kwa Mungu mmoja, hatuna nia moja kama ambavyo Mungu na Kristo walivyo na umoja. Kipenda kumaliza na stari hii miwili kutoka katika kitabu cha Yohana 17 stari wa 22, nao unasema, nami utukufu ule, huyo ni Yesu, nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Huyu ni Yesu anasema hivyo. Alichopewa na Baba amewapa, ametupa sisi, ili sisi nasi tuwe na umoja. Yani wahubiri wote ambao unawaona hao walioko huko duniani inabidi wawe na kauli moja kwa kitu kimoja, sio kauli saba kwenye kitu kimoja.
Ukiona hivyo ujue kuna mabwana wengi hapo. Hakuna bwana mmoja. Kwa sababu kama wote tungekuwa tunahudumiwa na mtu mmoja, ambaye ni Kristo, ambaye ni kiongozi wa ulimwengu mzima, basi tungekuwa na umoja, kwa sababu kauli ni moja, fundisho ni moja, ufunuo ni moja. Lakini tumalizie pia na Waefeso. Katika hii Yohana sura ya 17 kienda kusoma mstari wa 11. Unasema hivi: wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako. Baba mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa, walinde hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Bado Kristo anasisitiza umoja, kwa sababu anaamini kama walitoka kwake hao manabii, walimu na wainjilisti, manake walibeba neno moja, kwa sababu walijifunza kwa mmoja, na wanapoenda kauli yao ni moja. Na kama ni moja, tunategemea kuwe na umoja katika jamii hiyo yote. Lakini leo hii sasa iko hivyo? Majibu unaweza ukawa nayo wewe mpendo, na sababu tayari utakuwa umezipata kutokana na masomo ambayo tumekuwa nayo katika kichwa hiki kinachosema maandiko na imani. Umejifunza mengi na umefunuliwa akili na kuendelea kumjua Mungu kwa mapana ambayo anahitaji. Asante kwa muda wako. Asante hata kwa ajili ya fedha pengine umetumia MB ama voucher. Mungu akubariki pale ulipopunguza, lakini nina imani itakusaidia wewe na kwa ajili ya kuendelea kutimiza lile ambalo Mungu anataka litimie katika ulimwengu huu wa sasa. Imeletwa kwenu na B.O.J Ministry na rafiki Daniel. Mungu awabariki.